For your humble acceptance to be our Chancellor. Hapa Kakamega with the county government, ili tuweze kuleta wawekezaji hapa. We have gold refinery. Niko hapa Kakamega, lakini nakutana pia kwa ofisi yako. Tumepata university mupya, Kaimo's friends. Nywele ikasimama kwa kichwa. Nikajipata niko Azimio. Sasa maneno ngumu. But we mvua inyeshi. Na amua anaenda Nairobi kutafuta kidogo. Na mvua inyeshi nyuma. Na we uvune. Si mtoto atakula. Tuna wewe hapa. Kwa hivyo sitaenda mambo mengi. Mimi ni mtoto wenu. Na karibuni sana. Karibu sana mkubwa. Francis Atwoli. Asante mfalme. Kwa ile kundi. Ambalo linapenda kusimamia wanapenda. Mtu akishaenda wanasema mpoko. Yani wale dada zetu waliolewa kando kando watarudi baada ya matanga. Wakisha rudi tena iko siku ya kujolewa, watu watajolewa. Wakisha maliza hiyo mambo yote na wewe ni mtoto wa mama hiyo. Yule mama. Lakini tunakuomba pia ukipata nafasi ukuje kule upande wa Trans Nzoia ili tuweze kuambia mambo yetu nyumbani kule kuna maswala mengi sana pamoja na Western. Kwa hivyo ningependa kujiunga na mwenzangu Governor wa Kakamega. Huko mstari ya mbele. Isi tuko pamoja. Tuko pamoja. Vile ndugu yangu amesema sia with your permission our dear president kumkaribisha my brother Otichilo ambaye ni governor cabinet secretary katika serikali yetu ya Kenya, waheshimiwa mawaziri, makatibu, governor wetu wa Kakamega na Vihiga, waheshimiwa wabunge wote, mzee Atwoli, mzee Masinde na wazee wale wengine wote.